Victor. Naam. Anapiga pale shambulizi wana Liverpool. Anapeleka shambulizi twende nje. Bila shaka. Kona hii. Na mwenzangu kwa bwana ninavyozungumza, tunaye mheshimiwa ambaye tunataka kama Dimas Baraza. Yuko wapi? Bunge wa Kilimo. Yupo ndani ya ema hili ama jukwaa hili kwa shida kwamba anategea sasa radio 62.0, manake amesikia kwa mbali akasema kwamba hawezi kosa Honda ambao anajua ni siku nyingi ametafuta Koba 1 apate tu fursa kumuona Koba 1 akumsalimu. Mheshimiwa, niko hapa wakati wa mechi, kuja tusalimiane. Pia bwana tuna bagidari mosala, piga kona nyingine, anatokeza vizuri, anapata pira lakini itakuwa ni kona. Mheshimiwa, niko hapa Koba 1 kona juu, amenieleza ya kwamba amefurahia mandhari, vinywaji, wale ambao anaweza kutangamana nao papapo, watangazaji wa sasa radio ambao wamefika pale hapa, anafurahia kile kitu ambacho kinaendelea papapo. Na kweli hamna station ambayo inavuma zaidi ya sasa radio. Asante sana mheshimiwa, karibu na ujihisi huko nyumbani. Huko nyumbani. Upike kwa picha. Asante sana. Ambia wase upora amekaa hapa. Pia upora ni mheshimiwa. Ambia wase. Ambia nani? Ambia huyo anaitwaje? Ambia Ignatius. Sikia. Ichawas. Ambia. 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 Ambia